lakini kuna wakati mtumishi anaweza kataa kufanya kazi. When the servant refused to serve the master. Na hiyo ndio ujumbe ningependa nishiriki na sisi siku ya leo. Wakati mtu ambaye aliajiriwa kufanya kazi anakataa kufanya. When servants refuse to serve the master, what happens? Kitabu tunasoma kitabu cha, naweza anza na 2 Timothy from verse 20, chapter 2 verse 20. 2 Timothy chapter 2 from verse 20. 2 Timothy chapter 2 and verse 20. Naweza fika hata verse 22. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili, kuanzia mstari wa 20. Katika nyumba kubwa kuna makaburi na vyombo vya kila namna. Vingine ni vya fedha na dhahabu, vingine vya mbao na udongo, vingine vya matumizi ya heshima na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo haya yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema. Jiepushe na tamaa za ujana, fuata uadilifu, imani, upendo, amani pamoja na watu wote ambao wanamuomba Bwana kwa moyo safi. Amen. In a wealthy, New Living Translation nasema in a wealthy home there are utensils. Kuna vyombo, hata kwa nyumba tu yoyote kuna vyombo tofauti. Kuna chombo cha kulima kinaitwaje? Jembe ama tractor. Kuna chombo cha kupika chai kinaitwaje? Sufuria. Ya kupika ugali inaitwa? Chombo cha kuweka maji kinaitwaje? So kuna vyombo tofauti. Ukitaka kusikiza taarifa ya habari kuna redio. Ukitaka kuona kuna TV. Ukitaka kupiga simu kuna rununu ama simu, mobile phone ambao uko nayo. Hivi ni vyombo ambavyo viko kwa nyumba vinafanya kazi tofauti. Kuna kifagio. Sasa kuna vingine vya pesa mingi, kuna vingine vya pesa kidogo. Kama bei ya kitanda haiwezi tokana na bei ya kifagio. Sasa hivi vyombo umenunua vikusaidie kufanya kazi fulani. Sasa for example, umenunua TV, unataka kuona news. Alafu inafika wakati wa news. Hiyo inaonyesha tu mchezo. TV zingine za majirani ukiwauliza wanasema, "Mnaona?" Tunaona maneno ya Gwambo jinsi inaendelea. Tunaona jinsi riot zinaendelea Nairobi. Wewe yako haioni. Uko na simu. Uko na simu. Unataka kupigia mtu. Kama unangojea mtu akupigie. Wakati sasa unangojea mtu akupigia kutumia pesa inakataa. Inakataa tu, inaenda blank. Hivyo ndio tuko katika nyumba ya Bwana. Kuna watu Mungu aliinua katika nyumba ya Bwana. Na anasema katika Ephesians chapter 4 and verse 11 mpaka 30. Kuna wengine aliinua kama apostles, prophet, kama walimu, mapasta. Kuna vipawa vingi ambavyo vimeinuliwa katika nyumba ya Bwana. Sasa wakati Mungu anatarajia mchungaji afanye kazi ya uchungaji, anafanya kazi yake. Wakati anatarajia nabii aende atoe ujumbe, atoe revelation, anatoa yake.
ya kutoa watu pesa, anakupatia ujumbe ya kukutisha ili akutoe pesa. Anakataa tu. TV na meza, stima na iuni, simu umecharge, iko na airtime lakini haipigi, imekataa. Vyombo vinakataa kazi. Una jembe, unaenda kulima, inakataa. Ailimi na ni mpya. Sasa inabidi uende kuomba ya jirani ambao ni mzee ulimie. Mimi nataka nikuulize, wewe ni chombo ambacho kinafanya kazi ama kilikataa? Wewe ni rununu ambao ulinunua ipige simu na inakataa? Because Wakristo wengi tuko hivyo. Hakuna mtu aliokoka ati akaange tu kwa chache. Hapana, kuna kazi. Hata kwako kuna kazi, hata kwenu. Kuna watu ambao wanajichanganya. Kuna watu hawajui ukweli. Kuna watu hawajui kwamba Yesu yuko na Mungu yuko. Na ni majirani yako tu, ni marafiki zako, mnafanyanga nao biashara, kazi, ofisi. Mungu alitaka atumie wewe kuwafundisha njia za Bwana, kuwafundisha hofu ya Bwana. Nakataa. Ukifika huko hata utaki kuambiwa unaokoka. Hata utaki kuambiwa unaendanga church. Umekataa tu, ni simu imekataa kupiga. Inakumeka credit ya 200 umecharge. Imekataa kufunguka. Sasa utafanyaje kama ni simu yako? Yakorema, what will you do? Una kifagio. Wakati wa kutaka kufagia, ukifagia, kinafagia lakini kinawacha takataka. Kifagio mpya. Unafagia uchafu, kinakataa. Unataka kupika ugali, hii sufuria haijatoboka. Lakini unamwaka ugali. Ukipinduka inapenduka, ugali inaanguka kwa moto. Na saa hizo mko na njaa, umenunua kareji kasamaki 300. Mkolea kwa samaki msikie vizuri. Inakataa. Jiko tu inapinduka, samaki inamwagika, na inamwagika kwa ajili ile ambayo huwezi safisha utumie. So utafanyaje? Luke chapter 7 and verse 7 to verse 10. Mnajua hivi vyombo vina neema tofauti. Kifagia hizi kufanya kazi ya mjiko, haiwezi. Na kitanda haiwezi kufanya kazi ya meza, hata kama zinafanana, haziwezi. We were gifted different. Tunaona hii Bible inatufundisha kitu kuhusu wakati mwenye boma, mwenye shamba, mwenye hii dunia alipatia watu talents tofauti. Umepata hapo Luke chapter 17 and verse 7 to 10. Luke chapter 17 and verse 7 to 10. Ukipata hapo unatusomea Luke chapter 17 and verse 7. Kitabu cha Luka mlango wa 17 kuanzia mstari wa 7 hadi 10. Tuseme mmoja wetu ana mtumishi ambaye analima shambani au anachunga kondoo. Je, anaporudi kutoka shambani atamwambia huyo mtumishi, haraka njoo ule chakula? La, atamwambia, nitayarishi chakula ujifunge tayari kunitumikia mpaka nitakapomaliza kula na kunywa, ndipo nawe ule na kunywa. Je, utamshukuru huyo mtumishi kwa sababu ametimiza aliyoamriwa? Hali kadhalika na nyinyi mkishafanya kazi yote mlioamriwa, semeni, sisi ni watumishi tusio na faida, tumetimiza tu yale tuliyotakiwa kufanya. Sasa hapo ndio inakuwa shida. Ukipewa kazi unataka ulipwe, unanyosha mkono. Na kwa sababu hukulipwa juzi na last week unakataa. Watoto wa siku hizi Gen Z na Alpha generation, ati ataka akioga
alipwe. Akienda kuleta maziwa kwa duka apikiwe chai, alipwe na peremende. Hata kwenda shule, hata akipita mtihani alipwe, apewe zawadi. Leo nimeoga vizuri, anatarajia zawadi ama sifa. Watoto, kuna watoto pia wa imani, akiomba anataka asifiwe. Akienda kazi ya Mungu indakana asifiwe ama alipwe, sana sana alipwe. Akienda mara ya kwanza hakulipwa, mara ya pili hakulipwa na sifa ama na pesa, sasa mara tatu aende.